Dunia itupendi, dunia yatuchukia, wapendwa tukaze mwendo. Na upenda wimbo huu kwa sababu unatuhamasisha, unatuhimiza msafara ya kwenda mbinguni. Ingawaje matatizo, shida, dhiki tunazopitia katika ulimwengu huu, tujue kama tutaziacha, ila tukifika mbinguni tutapumzika, tutastarehe. Wimbo ya dunia yanang'aa, ukiyafuata mwisho mbaya, tuachane nayo yatapita, kwa maana yote ni ubatili. Ndugu mtazamaji wa Kiswahili, je, uliwahi kusikia msanii chipukizi ambaye anaitwa kwa jina la Rusi Kaluta? Basi bila shaka ni msanii ambaye ana sauti nyororo, anayeongoza kwa kuhamasisha injili la Wakristo hapa kwenye mji mkuu wa Kinshasa. Na ni moja bahati ya siku ambazo wengi wenu mlikuwa mkitarajia ili muweze kugundua hiki kipaji ambao wenda mlikuwa mjui. Basi asante na karibu tena. Asante sana. Basi tukisema Rusi Kaluta, tunaona mtu wa aina gani? Ndugu, ukisikia kuhusu Rusi Kaluta, jua kwamba Rusi Kaluta ni Mkristo ambaye nampenda Mungu sana, na ninampenda Mungu kwa sababu alinichagua tokea utoto wangu, na kunichagua huko alinipatia kipaji kizuri sana ambacho ni kipaji cha uimbaji. Na kipaji hicho natakiwa nikitendee kazi. Kwa hiyo ukisikia kiufupi tu Rusi Kaluta ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mwimbaji wa nyimbo za kizalendo. Kuna kitu gani ambacho kitu yenyewe uko nafikiria juu ya kipaji yako ya kuimbia Mungu? Mafikiri yangu ni kwamba kwanza nyimbo zangu naziimba kwa sababu zibariki watu wote katika ulimwengu mzima. Napenda Injili isonge mbele zaidi kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi mambo ni mengi sana. Kwa hiyo kwa Injili ninayoitangaza katika nyimbo zangu, napenda wale wote ambao hawamjui Mungu wamjue Mungu kupitia hizi nyimbo, wabarikiwe, wabadili maisha yao ambao sio ya mazuri, na wakubali Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio lengo ya muziki wangu wa kiroho. Asante. Ila kwenye kila kazi, hususan kazi ya muziki, kuna vikwazo nyingi sana ambazo wasanii, zaidi sana wasanii chipukizi, wenda pia kuna changamoto ambazo unakutana nazo ambazo zinakuzuia, zinakuwa kama ni zuizo kwenye kipaji yako kuendelea mbele. Kwa kweli haziwezi zikakosa, kwa sababu kila kazi mwanzo unakuwa tu ni mgumu. Kwa hiyo matatizo ni mengi tu tunayokumbana nayo, ukifikia tena ningali mwanzo sana, alafu ukisema uprepare wimbo, uanza kuingia kwenye studio, utoe audio, baada ya audio utoe clip, inaomba ni mambo mengi yanayopitika, kwa sababu inalomba kwanza mtu kuwe na kipato ili nyimbo zitoke vizuri, uandae mambo yote, kuandaa vizuri inaomba ukuwe na kipato kizuri. Sasa ningali mwanzo, mambo yote ni magumu. Ila tunajua lakini katika yote Mungu atasaidia na mambo yote yatakuwa salama. Ila kuna baadhi ya watu ambao wanajitokeza kufinance. Kwa sasa haja kuwepo. Basi tuiachie Mungu. Ila ukisikia watu wanasifu nyimbo zako, kuna namna gani ambavyo unavyojisikia wewe kama msanii? Nikisikia watu wanajisifu nyimbo zangu, kwanza namshukuru Mungu sana, kwa sababu najua kwamba maombi, unajua kama mtu yuko anaandaa wimbo, anasema kwamba nataka niingie studio niimbe wimbo huu, tunakuwa tunafanya maombi. Mungu, tazama wimbo huu wakati ndaulanse mulimwengu, watu wausikie, watu wabarikiwe kupitia wimbo huu, watu wabadili maisha yao, wakurudie wewe Mungu. Na tukisikia ukisha tangaza wimbo wako na watu wanausifu, tunafurahi sana, tunasema kweli Mungu amejibu maombi yetu, na kweli Mungu amegusa mioyo ya watu kupitia nyimbo tunazoziimba. Kwani hivyo tunafarijika sana tukisikia hivyo. Ila baadhi ya nyimbo ambazo umeshawahi kuimba, wenda kuna nyimbo ambayo unaipenda sana, ndugu wasikilizaji, mashabiki wa Rusi Kaluta wangeweza kusikia? Katika nyimbo zote ambazo nimeshawahi kuziimba, kweli tuseme kwanza nazipenda zote. Yes. Ila ambao kwa sasa zile zote ambazo nimekwisha kuzitoa, niseme kwanza na nyimbo ambayo nachukua jina la Tukaze Mwendo. Okay. Na upenda wimbo huo kwa sababu unatuhamasisha, unatuhimiza msafara ya kwenda mbinguni. Ingawaje matatizo, shida, dhiki tunazopitia katika ulimwengu huu, tujue kama tutaziacha, ila tukifika mbinguni tutapumzika, tutastarehe. Huo wimbo huo naupenda sana kwa sababu unatuhamasisha, unatupatia kabisa tuwe na imani kwamba tutafika mbinguni na tutapumzika kwa amani. Na nikiwaza tuwe na imani, nyimbo pia ambayo inakuhamasisha hata wewe kwenye muziki wako. Je, tunaweza tukasikia hata kidogo ya nyimbo?
kidogo umbo. Siwezi kuimba umbo wote, niimbe tu hata kipande kidogo. Yeah. Kila pande twasongwa, tunasongwa, tena twaumizwa mioyo, dunia itupendi, dunia yatuchukia, wapendwa tukaze mwendo, dunia yatusonga, dunia yatuumiza mioyo, baba tushike mkono, japo dunia na mambo yake yatusonge vipi, twajua tumo safarini, una mahali ambapo sisi tutafutwa machozi ya shida ya safari yetu, dhiki wala uchi na mateso havitakuwa mbinguni kwa Baba. Amen. Asante sana. Nilitajazo, ila Mungu ni mkubwa, kwa sababu ni kipaji ambacho kama ulivyotoka kusema ni tangu utotoni na mpaka kwa sasa unazidi kuendelea polepole, japokuwa changamoto na vikwazo ambavyo viko njiani kwa kufikia kwenye uhalisi wa kipaji chako. Basi huenda kuna nyimbo ambayo unaiandaa siku zijazo ila haijawahi kutoka, na wapendwa wako ambao wanakufuatilia kila siku wanaweza wakakusikia. Nyimbo ni nyingi ambazo naziandaa, ila niimbe tu hata kadogo ka wimbo mmoja tu. Kwa sasa hivi kuna nyimbo nyingi naandaa, ila niimbe tu wimbo ambao unachukua wimbo za mambo ya dunia, kwa sababu mambo ni mengi. Unabeba mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia yanang'aa, ukiyafuata mwisho mbaya, tuachane nayo yatapita, kwa maana yote ni ubatili. Mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia, mambo ya dunia. Asante sana, na natumaini kwamba ijapokuwa changamoto, ila Mungu ataweza kufanya yale aliyokuwa yake. Basi tuniomba neno la mwisho kwa wasikilizaji wale ambao wanafuatilia vizuri sana kazi zako. Ndugu zangu wasikilizaji, wale ambao wananifuatilia mimi Rusi Kaluta kama vile mwimbaji wa nyimbo za Injili, jueni kwanza kama nawapenda sana, na ninawashukuru sana kwa wote ambao mnaendelea kunionyesha katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, TikTok na yote, nawashukuru sana. Ila nasema msichoke, tuendelee sote kubarikiwa katika nyimbo tunazoziimba. Pia ninahitaji support zenu kwa kila aina, support za kujiunga kwenye channel zangu, support pia hata za kifedha, kwa sababu ningali mwanzo kabisa na sina kipato, na kipaji hiki kinahitaji mtu akuwe na kipato ili kukiendeleza mbele. Wa kunisaidia, wa kutaka kunisupport, anisupport, kwa sababu naye atakuwa pia anafanya injili, kwa sababu kuimba, kutoa pesa yote ni kufanya injili, na tunatakiwa sote tufanye injili. Hivyo nawashukuruni sana nyote, nawapenda sana nyote, asanteni sana. Asante. Ndugu mtazamaji, wewe unayenitazama kwa sasa, unajisikiaje ukipokelewa mbinguni bila kusapoti kazi za Bwana? Basi hiki ni kipaji ambacho kinahitaji sapoti zenu ili muweze kubarikiwa na kuweza kukiendeleza mbele. Asante pia kuwa nasi, asante pia dada Kaluta kwa kuweza kushiriki nasi leo kwenye mitambo yetu. Tunatumaini kuwa haitakuwa turu ya kwanza, bali tutazidi kuongea na kuweza kuendeleza injili kama ulivyotoka kusema. Basi tukutane kwa mara nyingine, na asante sana.